Ya, na pale sisi tuko. Kwa President William Ruto, tunangoja siku. Hii inakuja. Tumalize. Hatuna shida sisi. Sisi tukipenda mtu, tumependa. Tukikataa wewe, tumekataa. Hii mzee ya kitendawili amenikuta kwa mazishi hapo juzi. Hapo Nyandarwa. Akaniambia uwe wewe, kwa nini utaki mazungumzo? Kwa nini unaogopa mazungumzo? Uwe kubali tuzungumze. Mimi nikaamka na kumwambia mimi siogopi mazungumzo. Ile mtu unaogopa ni wewe. Kwa sababu pahali yote umeenda umeharibu. Ulikuwa kwa Moi, ukaharibu. Ukakuwa kwa Kibaki, ukaharibu. Umechukua mtoto wetu Uhuru Kenyatta, umekoroga yeye, umemchanganya, amepotea. Sasa tunaona ukikaribia William Ruto atapotea. Hiyo ndio shida yetu na wewe. Nilimwambia kama ameketi hapo. Nilifanya mzuri ama mbaya? Nilimjibu hapo. Nilimjibu hapo. Kwa sababu ni mzuri kuambia mtu ukweli. Sasa walikuwa wanajaribu kuja hapo kwa rais. Juzi nimetoka nimeenda ngamo, nimeenda Italy. Wanajaribu kupitia huko, wanajaribu kupitia huko. Nikaitwa nikarudi haraka. Kwa sababu pale, unajua kazi yangu pale ni rahisi sana. Mimi kazi yangu ni kuchunga Rais William Ruto. Na mimi sina kazi nyingine. That is my work. Nikiona mtu yoyote anaweza tatiza serikali yake, hiyo ni kazi yangu kung'ang'ana na hiyo mtu. Na huyu kitendawili historia yake ni mbaya. Ama mnataka nimkubalie? Nimkubalie akaribia rais? Sasa mimi naenda Colombia kutafuta soko ya kahawa, alafu nipite Cuba. Lakini nimepanga. Hiyo ikulu nimeweka mitego kila kona, kila kona, kila pale. Kila bahali nimeweka na niko na watu wa kunipigia simu. Wakionekana tu karibu naambiwa. Kwa sababu uwezi mtu ameharibu serikali ine umkubalie akuje ya tano. Si ataharibu? Juzi amekuja pale KICC, nimemkaribisha vizuri. Simuliona? Kwa heshima, kwa sababu yeye ni mzee wetu, amekuja, tumemwalika. Sasa kuliko aende ya keti kwa kiti yake, anataka kuingia marais pahali wamekaa wale wamechaguliwa. Na hii mtu, kuna mtu amemchagua? Sasa ile nyumba, hata kichumba huyu na waziri hawezi ingia. Ni marais tupu wamekaa. Marais wamejaa pale. Ati anataka kuingia pale akae na marais. Sasa tunauliza, watu tunauliza, huyu ni rais ya wapi? Lakini pale kwa hall tumempa kiti ya heshima. Hata alikuwa namba 4 kutoka kwangu. Amekaa pale kama mzee anasikiza maneno. Akikaa usingizi ukizidi anangorota kidogo, sasa kuzaenda. Una shida? Na huyo ni mzee wetu, na nilimwambia siku hiyo tunataka tumchunge. Tunataka tumchunge, tumpagie retirement yake, tutafutie askari, tafutie gari, nyumba ya kukaa, akitaka pikipiki moja ama bili ya kumuongoza, there is no problem. Kama yuko makosa, aende nyumbani apumzike. Yuko sasa hiyo miaka 80, sasa ina miaka nasonga. Na mwili ni ule ule tu. Si ndio? So, nyinyi msikuwe na wasiwasi. Nyinyi kazi yenu ni kumuombea rais.